Hii shule ni watu wachache wamekuja wakafikiria kwa pamoja. Wakaona ya kwamba kuna umuhimu ya sisi kuwa na hii Integrated Academy. Sababu wenye wali organize hii kitu, wengine wametoka Bungoma, wengine wanatoka Chardende, wengine wanatoka upande wa Mombasa. Ni fikra mingi imeletwa kwa pamoja ili ikaonekana iboreshwe masomo hapa. Kitu ya kwanza nilikuwa nataka nielezane ni kwamba mtoto akizaliwa ako na haki, rights, basic rights. Ako na haki ya kupata nyumba mahali pa kulala, ako na haki ya kupata nguo, ako na haki ya kupata chakula, na ako na haki pia kupelekwa shule. Na mtoto ni lazima apelekwe shule. Ndio sababu saizi wale wamesoma from class 1 to class 8 ndio tunajaribu kusema kuna 100% transition. Lazima watu waende secondary. Kwa vile ni lazima watu waende secondary, pia tunasema ni lazima mtoto yote mwenye amefikisha zaidi ya miaka 5 apelekwe shule atoke ujinga. Si hivyo? Ukienda shule unatoka ujinga. Ile maneno mingi ya watoto wakifika muda kidogo sisi tunaweka tu ili waolewe nini, hiyo mambo yote tunapinga. Sisi tuko tayari kusimama na management kuhusiana na hii maneno ya shule hii. Tutasimama na nyinyi usiku na mchana, na popote penye mtataka msaada yetu tutawasaidia. Hii Integrated Academy ilileta jambo muhimu sana. Kama wako na shule ya gari, wale watoto wataletwa asubuhi. Tangu asubuhi mpaka saa 12 mtoto atakaa hapa. Au utakuwa na wasiwasi bado mtoto ataletwa kwako nyumbani. Ninajua watu wetu wengi wenye upendi kusumbuliwa na watoto, hii ni privilege tumepata, si ndio? Watoto wacha wakae huko na ile utukutu yao na ile watu yote, ili shida zote ziishie hapa. Jioni afika huko akiwa amechoka. But as long as anapata lunch hapa, analetwa na gari ya nyumbani, na asubuhi nitakana mtoto achukuliwe 6, sababu naambiwa ya kwamba kuna masomo mengine yanafaa kuanza saa 12 asubuhi. Mambo ya kidini kwanza. Ndio saa 2 ikifika mambo na classes inaanza. Ikifika jioni mambo ya madrasa inaanza. That's the way they program themselves. Ndio vile walikuwa wananiambia. So mama mwenye amezaa mtoto huko nyumbani anafaa kuamka mapema na kutayarisha mtoto kwenda hiyo shule. Si ni sawa? Kwa hayo mengi na machache, nilikuwa nataka pia nitambue hapo kiko Koplo Adesh, ndio tuko naye hapa, ana represent Kenya Police Service. Alikuja kusikiza na nyinyi. Ako hapo. So pia yeye tunamtambua because ako askari waongeange wao wanashikanga tu watu. Si ni hivyo? So pia yeye ako tayari na polisi wote wanajua, hata OCS anajua ya kwamba leo tuna hii sherehe hapa. Na ninasema ya kwamba management tuko na nyinyi usiku na mchana, at least tutasaidiana. Na tuta make sure tutatembea kwa hizi manyumba zote tuhakikisha ya kwamba mtoto aende shule. Hatua kulazimisha wewe ulete hapa, lakini lazima aende wekoe ama kuja. Sababu mtu kupeleka mtoto yake mahali mzuri ni hiari yake, si ndio? Si kitu cha kulazimishwa. Assalamu alaikum. Ta kufunza shule class 1 to grade 6. Ya pili inafanya mambo na tahfidh. Watoto watafunzwa hapa. Pia mambo ya madrasa, na imefanya mambo muhimu kama kuchukua mayatima zaidi ya 12. Hata wanakaribia 20, wanakuwa full sponsored. Na wale wazazi wengine wenye wanataka wanajaribu kuja tu. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atuelekeze kwa mahali yenye tuko na nia mzuri na tunataka tuende. Na sisi tuko tayari kama administration kusimama na shule. Na inshallah, one of the fine days, tutafaulu. Wabillahi taufiq. Nani atatuombea? Mala.